crap. Kwani mse? Aendi sahi? Anaogopa commitment. Sinyali jitaki. Ah, my boy. Ah, brazi. Manzi nitamisizo siku zetu mbaya. Hata sita kumiskuruka. Eh, hey, manzi. Lakini wewe lazima uende bunda, eh? Unaweza kata kupia na wife na. Ah, si lazima, lakini acha tu aende juu. Sasa unajua kuna family ya sha advance nini nini. By the way, come to think of it. Lazima niishie. Brother, ni lazima uishie. Unajua juu data stories za wife unajua mazee Sofia juu nafahamu shughulikie nini nini. Unajua ina inabidi umejua niaje. Hapo nataka kivile kaha unikapienga. Ni kadogo. Fanyaje? Wacha mimi niishie. Nitakuwa na kama kwa visit. Ah, si lazima bro. Ati? Ah, sio lazima ukujiage kila siku. Unajua tunaelewesha kwa mbaba nini nini. Mm, sana sana hapo kwa mbaba hapo. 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 Hapo kwa mbaba. Anyway, zauti yangu juu ndio nisichelewe. Tuona na juu. Wazi jo. Ah. Good luck in marriage. Wazi jo. Wazi wazi. Ah, cheki, irumia Steve ni yangu maze. Ah, buda ikuwa hivyo jo. Brother, atukua tumepanga anything, ikuwa serious ba. Ilikuwa maze. Cheki, Steve wakuwa owe. Kwa nini? Uneza owa. Do maze buda, I'm still young, life begins at 40. Exactly, saa tuwe tukapange tena. Buda maze hapo umenicheza jo. Sano, you need to be very civil here. Kwa nana mavizungu zake huko. Joe, enough of your jokes. Umse, yani, unapatata tuizishi. Yani, unafutuna vile tunakaa sasa. Kuta kukaini na madem, mabash. Yani, hii ni life yenye nikuwa nataka. Ati, adi volume, ati volume. Joe, please turn down the volume, I'm trying to study. Pereke na huko. Ni ntengo lifestyle ya mayutu man. Life haina serikali buda. Unaenda out vile unataka mzae. Hakuna mtu anakuuliza tu umetoka wapi. Na makima makina tu msomo toki ufalo ufali. Ah, peleke huko. Buda kuna vile pia I can also smell the freedom. I can smell the air. Hii sana itakuwa inaitwa the house of friends. Na kuambia hapa ndiyo mabash, madem, mahouse party tu ndiyo kizi yosisi sasa. We, unajua bash ya kwanza ni leo? Ni leo? Eh. Ah, pangisha buda. Na we, wakamwaki wawili. Kabisa, niko na wewe. Mwotro. Leyo. Hey, kwaki, kwaki. Ah, sawa, sawa, nakamu. Yes. Freedom! Wewe. Nani mimi? Uyu. Wewe, nenda wapi? House number... Kuona nani huko? Joe. Hai Mungu akusaidie. Wewe si unakaa msichana unafaa kuwa shule. Eh, niko high school. Sijui Mungu atawasaidia aje wewe na huyo Joe wako. Mungu amenisaidia. Ukiona nimefika hapa, hii ni Mungu amenisaidia. Unasema Mungu amekusaidia na umejipeleka kwa Joe? Eh, sio ni baraka. Unajua wazazi wako wanafanya kazi nyingi sana wewe. Kwa nini? Toka. Aweta na mimi ndio nishika. Ouch, mbona na scream? Nana nimekuguza. Wewe sio jentuna mimi niende kwenye naenda. Najua jua tafurahia sana kuniona. Mhm. Jezi kasirika kuona katoto kadogo kama wewe. Si ndio sina kapoa? Toka hapa. Nataka nini? Eh? Mimi ni zawadi. Zawadi unapeleka nani zawadi? Mimi naitwa Zawadi. Hiyo zawadi yako toka upeleke mbali na usigonge hapa tena. Wewe, nimekuambia nini? Hii ni house number F23. Uni imeandikwa hivyo hapa? Natafuta baba yangu. Baba yako yuko hapa. Sio ndo katafuta baba yako kwa hizo manyumba zingine. Umesikia? Ngoja.
Wewe ndiye Jo? Hizi picha zinatolewa kwa dating service ama? Na under 18 anafanyeni kwa dating service? Eh? Hebu shika. Kama ni Steve. Yo Steve alikimbivu ajifanya ati ameoa haraka haraka maendeleo chap chap. Kumbe alikuwa anataka kuondokea mtoto. Hey, acha nimwambie bila kuna mtoto mkubwa hapa. Babangu haitwi Steve. Relax eh. Acha nimpigini juu kama amefika kule anaishi, alafu nikupeleke sawa? Babangu ako home. Wapi? Ako hapa mbele yangu saizi. Nani? Anaitwa Joe. Hiyo ni jina yangu. Basi wewe ndio baba yangu. Mimi baba yako. Aje? Kwanza umetoka hata wapi wewe uniambie mimi ni baba yako? Na kuaje baba ya mtu mkubwa kama wewe? Wewe Joe baba yangu tangu nizaliwe nimekuja hivi nikapita kwa gate nikajipata. Sisi kuambia unijibu maswali yote vile nimekuuliza. Hebu ngoja kidogo. Mimi ni baba yako kiaje? Mamangu alinipatia hii picha. Alitoa Facebook. Ukakaniambia wewe ndio baba yangu na akanipatia direction ya place ndakupata. Si ni wewe? Mama yako nani? Susan Kimondo. Na mimi ni Zawadi. Mbona usu wako achukui simu? Kwa sababu yuko Kenya. Na umengoja nishinde hapa nikipiga ndio uniambie kitu kama hiyo saa hii. Hakuniuliza place yuko, uliniuliza namba yake. Wewe ni nani wewe? Si una Joe. Ako wapi? Alipata job Australia. Ni mwanamke mgeni kuna akili nzuri, ache mtoto aende Australia, mtu azuri zuri kwa nyumba za watu mwana masu. Hebu heshimu mama yangu kwa hiyo miaka yote amelilia peke yake bila mwanaume anajita baba yangu. And sijaenda kwa mlango ya stranger yoyote, nimebisha kwa baba yangu. So alikuachanisha tu hivyo ama? Ah, alinipatia notes nikulete. Jiako? For real, sis, I don't know what I'm going to do. I'm so stressed out. I'm even feeling like I'm having a migraine right now. No, I think by there, we just... Like, I'm not happy. Hello? Sasa Joe emergency gani tena? Aki Joe kaka kuna demu mwingine amekatalia kwako. Joe sema shida yako kwa simu. Kwani simu ni za nini? Sawa nakuja. Nimesema nakuja ni nini tena? Siko mbali eh nakuja. Joe nakuja relax. Sasa. Joe. What's up? There's an emergency at Joe's. I have to go. But I'll be back. Sasa. Joe, seriously? No, I'll be back. I'll come back. Leo lazima tuonane leo baadaye. Hii ni story ya haraka. Emergency tu ndogo, alafu nikam. Sasa, nipa bill. Basi bill itatosha. Oi, stano. Ah, niaze mazeni niko na haraka kiasi, acha nipande hivi alafu nakaa. Sio kama hivi chapiane. Izi mado una get saa ngapi? Abuda mabadaya maze si saa hizi. Afu nkulize mbona Joe haezi kuwa kaa wewe ama Steve? Oh, najua Joe ni pesa kuwa ginayo maze. Inafatuna mu understand.
Ni ukweli. Sijiona do ya umse. But simaanishi hiyo. Namaanisha? Ukijana amevunja sheria. Na unajua sheria iko na mkono refu. Unaona sheria inaweza kuzimia TV kwa umeshikilia remote yako. Budo na try kusema nini? Enda huko juu, but jua kuna moto. Nzai. Stano. Yuko wapi Jo? Ameniambia kuna ka emergency nikuje nimsaidie, sijui. Si nilikwambia? Nini nafanyika? Si nini inafanyika? Nini imefanyika? Nini imefanyika? Chenye kimefanyika. Si useme bana. Sitakangi kusema sema vitu, alafu watu waseme eti oh mimi ni snitch. So waendeni tu. Wewe nini unasema? Hakuna, lakini ni poa sana mjue. Sheria iko na mkono refu. Monika naye achukui simu. Monika ni mamangu ya mwingine. Kwani kuna mama wangapi wewe? Si niko na mmoja but wife yako pia na kwa mama yangu especially now that naishi hapa na wewe. I hope nita get along na yeye. Mimi najijua mimi ni ka sweet. So I hope yeye ni mpoa. First and foremost, Monika si bibi yangu na si mama yako. Secondly, mambo ya kuishi hapa wewe ulitoa wapi? Si now that mamangu ameenda naishi hapa na dad. Si nite hivyo. By the way, kuna vitu kadhaa tujagri. Wacha nikunje. So, nikuite dad, baba, father, ama? Sijui. Okay, sawa. Tutajua tu. Unapenda chakula gani? Chapati na fry. Yes, kama mimi tu. Hiyo hata sasa ndika ndakumbuka. Nini ingine? Unapenda mziki gani? Hip hop. Yay, kama mimi tu, hip hop. Uko na laji ya nini? Wewe. Watch a joke, seriously. Uko na laji ya nini? Mandizi. Kama mimi tu. Na usiniulize swali lingine. Akona hasira. But hapo atufanani. Mimi sina hasira, mimi nakuwa ever smiling. But usijali nitakufunza, sawa? Fanya hivi. Natoka, unaukae kwa hii kiti na usisonge, umesikia? Narudi tu saa hii. But naweza kaa ngoma? Nimekuambia usiguze chochote. Kaa hapa kwa hii kiti na ningoje hadi nirudi. Umesikia? Password ya laptop yako ni? Wewe. Nani? Au kuniambia vile ndakuita? Unataka nini? Chocolate tafadhali. Na hiyo asira yako tutawakia. Wewe fika upstairs. Uangalie kinyo nafanyika alafu kamnisho sawa? Nikienda upstairs itakuwa tricky. Unajua ni afadhali wewe ndio ungeenda kwa sababu wewe ni mdem. Kuna vile mademu unakuwa gawaino center. Kuna msaneza kususpect. Stano, please. Just be a gentleman. Okay, sawa. But ni promise one thing, that utakuwa witness wangu and that I had nothing absolutely to do with this. Promise. Oya, unaenda? Sina kuona Joe. Sawa. Enda tu. Watu sawa kitu nimekuambia sheria. Buda sasa ukianza hizo saa ndio hata sitaenda. Fanya tu. Enda tu kwa sababu Joe azini. Monica. Kumbe uko hapa? Hey, Jackie nini? Hey, maze, thanks for coming. Bro. One. Hey, thanks maze. Kuna emergency imetokea, kuna mtu amenipigia simu tu sasa inakaa. Angalia Monica. Emergency hii ndio emergency. Tutamaliza hii alafu ndio utaende kwa vingine tafadhali. Okay, Joe, nini inafanyika? Moto. Si kitu bigi, Nikitota tunaweza solve tukio hivi watatu. Hata wewe peke yako tu una solve. Si uniambie kinyi nafanyika ndo nijue kama naweza ama siwezi. Cheki. Monica, kuna demu ako huko juu. Sasa sikiza kwanza. Huyo demu kuna issue fulani lakini nataka uongee naye woman to woman ndio uko lei maneno. Yani uende huko ukatie demu umlete kwa nyumba. Alafu mimi nikusortie situation. Uko serious? Si kati demu, si story na demu. Hii kitu ni serious tafadhali. Please. Anyewe, huyu mwenye mekuweza. Acha nikaone ni nani. Monica.
Monica, my dear Monica. Wait. Usiende. Ujamaa anakuingisha kwa taabu. Sasa? Poa, weni? Monica, na weni nani? Zawadi. Zawadi? Uko na miaka ngapi? 14 years. 14? Eh. Na unafanya nini hapa? Si nilikuja kwa Joe. Haki Steve anafarudi. Joe ndio alikuleta hapa? Hapana, mimi ndo nimejileta. Na unasoma? Eh, niko high school. Kwa hivyo umeona wache shule alafu... Hapana, lazima niendelee na shule, nili promise mom. Mama yako anajua uko hapa? Eh. Your mother knows you're here? Eh, si ndiye alinituma? Haki dunia isimamishwe nishuke. As in, ni mama mgani anatuma mtoto wake akuje olewe? Mgani? Si umetumwa na mamako akuje olewe na Joe? Nani amesema? Wewe si bibi ya Jo? Hapana, Jo ni babangu. Baba yako? Eh. Tangu lini? Tangu nizaliwe. Na mbona Jo hajai tuambia? Hata yeye amejua leo. Hizi form za madem mimi sikuagi nazo. Unashika eh? Unajua mzee hata kukatiana mzee, kukatiana si vako za mine bro. Brother, please tusaidiane tunakuomba tafadhali. Sasa unajua mazee, kwanza unajua mtu kama Monica, mimi bonga tuna ile time unakuwa hapa. Unacheki. Bro, tuende mazee tafadhali. Wewe unataka tuende wapi? Si kwa keja kusort na huyu dem mazee. Na nani? Si mimi na wewe pamoja jo bro. Eh, buda. Unajua kuna kakeja mazee nimetiki hapa hivi eh. Kuna kakeja kako empty. Na kakeja mimi niko nakafikiria sana. Niko nafikiria hata mimi pia ni move in. Hata pia ni move on na life yangu. Unacheki. Brother, size ni gani shuali? Buda, inaitwa maturity. Bro, shuali. Buda, unajua mazee Paulo ameniambia mapolisi wanakama hapo hivyo. Eh? Whatever it is na nyema nye bro nye umefanya, mi usiniingize ndani. Hakuna story ya polisi, mi nakwambia Paulo ni muongo bro. Tafadhali tusaidiane tu. Tuende ukachiki noma ni gani kabla make decision kama hizi, please. Buda, unajua sitaki kuvunja sheria. Na anavunja sheria bro, na anavunja sheria. Eh? Mzee na si Paulo ameniambia. Paulo ameniambia mazee kuna vile yani ushavunja sheria. Achana story ya Paulo bro. Wewe tuende usikize story, cheki bro. Twende usikize. Kama ni mbaya uishie, lakini tu, at least usikize ujue form ni gani. Nisaidie tu brother, wezi nitoka time kai. Twende tu. Si Monica ameamua atenda kuniokolea hata ako huko saa hii. Twende bro, please. Siwe hivyo, please tu mazee. Twende bro, achana story za Paulo. Mimi nakwambia Paulo waga mpiaje. Paulo azisaidia mtu. Mimi na aina noma, wewe tuende kwanza. Braids ama weave? Weave, braids uko chungu. Kweli? Mimi napenda braids lakini mama useme it is gonna kazi mob. Hebu angalia vile inaka. Ka sawa? Anya hapo mjaribu. Aki Zawadi, you're so sweet. I wish ningekuwa na baby sister kama wewe. You should tell that to Joe. Actually I will. By then nitakupeleka places zingine nikuonyeshe around as in kuna places zingine. Places gani hizo? Nime meet Monica, ni msweet, aki unafaa kuwa kama yeye. Hizi soda kwanza mnichukua kwa nini na ni za mtu special? Nani more special than me? Kwani mgeni atakuja kwa nyumba nikose kushare what we have? Wewe ni nani? Zawadi. Zawadi ya nani? Joe, isn't it impolite kukosa kuintroduce your family to your friends? Family gani? Sawa. Stano, Zawadi. Zawadi, Stano. Na Zawadi ni? Ni dota yangu. Yani buda tumekuwa mabese tangu high school. Ujaini ambiu kuna wife na mtoi. Jeki, si hivo. Eh?
Unakumbuka tukiwa high school? Demo alikuwa anaitwa Su. Su alikuwa mlight hivi. Su. Oh! Click dem kenye kilikuwa ganda man. Ndio saa ali hapo kutoka chuo juu ya ball. Sasa si ball ndio hii. Wow. Okay, sasa Joe, now that the baby is here, utafanya? Si tumemjua. Anazarudi kwao. Kwao wapi? Su ameenda majuu. Madam gani wanaweza tempe wake nyuma? Oh yeah, by the way, very good question. Baba mgani anachanga mtoto wake nyuma? Hello. I'm here. Hello. Unaweza tusaidia sana ukinyamaza. Sawa sawa, oi. Akai huku. Oya, ebu sikie hivi vile kinaniongelesha? Sikie kwanza vile kanaongea hata kajui kuongelesha baba yake. Hata tabia hana. Si hatujagree vile namuita, si ndio? Joe, the way forward. What's the plan? Unajua mama yako? Shosho, eh. Kwanza ni msui tena nipenda. Na si utaenda kwa huko naye? Joe, seriously. Great idea. Ama ukakaa na mama yangu. Si bado mama yangu ni shosho yako, si ndio? Alafu utamexplain ya mjukuu wake ametoka wapi? Monica. Ndio sababu uko hapa. Wewe ndio utaenda naye kuexplain ya madhangu juu hata mshabond na uza zawadi. Unaona? Itaweza zaidi kwanza mtashare mat, mtakata kiti moja. Ni sawa tu, hakuna haja. At least nimeconfirm mama alikuwa right. Wacha niende kwenye nilitoka. Unasema nini? Mama alisema you are a very irresponsible person, unajipenda sana. Ndio maana hata kubotha kukuambia story yangu. And by the way, vile ulijua mama kona bond, did you even bother kujua nini ilifanyika? Anyway, pole kwa kuingilia life yako. Ilikuwa mistake kukuja huku. Sitarudi tena. So shika pesa, nunua majusi zako na your special someone.